jumla inakuwa ni kilomita 40 ambayo itakuwa ni lami. Na lengo kubwa ya barabara hizi ni kukuza uchumi katika maeneo ya vijijini, kwa maana kwamba ukishatengeneza miundombinu mizuri ambayo wananchi wanaweza kaitumia na kusafisha kwa urahisi, basi unakuwa umewasaidia kufanya shughuli zao kwa urahisi, na hasa walilenga maeneo ambayo yana kilimo kikubwa. Na tunapoongea sasa hivi kwa tutasaidiana TANROADS na wenzetu wa TARURA, kwa sababu kuna maeneo ambako hii barabara ni ya TARURA na kuna maeneo ambayo barabara hii ni ya TANROADS. Na tunapoongea mpaka sasa hivi ni kwamba usanifu ni umeshakamilika, kwa tunategemea muda wowote tenda zitangazwe ili mkandarasi aanze kujenga hii barabara kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo maeneo haya ambayo yalikuwa na changamoto, na hakika hii barabara baada ya kujengwa kutakuwa na mageuzi makubwa sana.